This is Swahili Original. For Swahili Exclusive. Log on SwahiliOriginalTZ.com. Keep it Swahili. Tunashukuru sana kwa mashabiki wetu kwa kupokea antivirus vizuri. Download zinaridhisha na zinaendelea, hivyo tunaona kabisa kwamba antivirus imefanikiwa na inaendelea kufanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa tunashukuru sana wa Tanzania, wa Kenya, dunia nzima kwa kutusapoti na kutupa moyo, kwani hivi ni vita na hii vita ni lazima tushinde, na sisi tuna uhakika tutashinda kwa sababu na watu wako pamoja na sisi, tuna uhakika kabisa tutashinda. Hivyo nikiwa kama Dani Msimamo, nashukuru sana sana tena sana. Ninachoweza kusema ni kwamba sapoti watu walioonyesha ni kubwa sana. Unaona, kama ni kwenda platinum, tumeshaenda platinum na kila mtu analijua hilo. Kwa hiyo nafikiri watu wametoa sapoti ya kutosha. Kwa hiyo inachobidi sasa hivi ni kwamba nitangaza zaidi kwenye website nyingine pia, unaona, ili watu waweze kuipata kirahisi antivirus version 2. Unaona, kama kwa mapacha naweza nikatoa shukrani kwa wote ambao wameweza kusikiliza. Ushahidi wote uko hapa. Nasikiliza YouTube. Naona bwana wengi wanasikiliza na wakacomment, wakatoa comment zao. Unaona? Comment kwamba bwana mmefanya kitu fulani hichi. Kwa wale ambao wameweza kuongeza, nani hajachanwa, mchana nani. Lakini kizuri zaidi ni kwamba support ni kubwa, watu wanaelewa sasa hivi. Unajua watu walikuwa wamefungwa macho, lakini sasa hivi watu wameshaanza kuelewa nini kinachoendelea. Unaona, na tutazidi kuelewesha watu nini kinaendelea mpaka watu waweze kuelewa ni nani adui yetu. Na tutaendelea na mapambano. Sisi hatutaweza kunyoosha mikono juu kwa sababu tunajua tunachokifanya. Asanteni sana. Kwa wale ambao labda hawajaweza kudownload, wanaweza wakapitia kwenye Swahili Original tz.com wakaweza kudownload. Tunawashukuru wote ambao wamedownload, na tunawaomba waendelee kuzisambaza, wawape wengine na wengine na wengine, kila mtu aweze kupata na kusikia. Kama nawashukuru sana mashabiki wetu. Tupo pamoja. Please. Woyo. Antivirus imeshakubaliwa kwa kiwango kikubwa. Katikati hapa tuliona Chidi Benzi kwamba anasema yafurahishi, ila nashukuru kwamba mashabiki wake wenyewe wamebidi wamueleweshe au wamueleze hisia zao. Kwa hiyo ukiwa kama mwanamuziki unatakiwa ndio support hiyo kubwa sana, kwa sababu tutafuti sisi tu kama ni Vinega Antivirus na machizi wetu, tunataka hii ni kwa yani kwa wasanii wote, maana mambo yakiwa fresh, maana kila mtu ni fresh. Sasa hii msanii ukianza kuleta tena usi fresh, unazingua dunia kubwa hii, mashabiki wako wenyewe watakuua. Kwa siwezi kusema kwamba wachunge midomo yao, kwa sababu kila mtu ana akili yake. Kila mtu atafanya vile ambavyo anaona ni sawa. Ila tunashukuru sana kwa support ya Antivirus Volume 2, na harakati zinaendelea, uzinduzi unakuja Tanzania nzima na dunia nzima. Full. Keep it Swahili.